Mungu asante sana kwa sababu ya yale yote yanayoendelea tangu mwanzo. Kanisa lako limechangamka na limepokea kutoka kwako. Mungu asante kwa sababu mwaka huu tutamwona Sanibarati, Tobia, Warabu. Tutawaona Bwana wakina Haman wakihangaika kutaka kuharibu maisha yetu. Lakini wao watakuwa daraja ya sisi kwenda juu kwa jina la Yesu. Amen. Wao watakuwa sababu ya sisi kufanikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Wao watakuwa sababu ya sisi kupokea upako kwa jina la Yesu. Amen. Wao watakuwa sababu ya sisi kukubalika kwa jina la Yesu. Amen. Na Roho Mtakatifu namtazama kila mmoja hapa. Ninamtazama katika roho ya kwamba kuna Haman nyuma yake. Kuna Tobia, kuna Sanibarati. Kuna mtu ambaye Bwana anataka ayaribu maisha yake. Nataka huyo ambaye anasimama hivyo awe sababu ya huyo mpendwa kupanda juu. Amen. Awe sababu ya huyo mpendwa kukua. Amen. Awe sababu ya huyo mpendwa kufanikiwa. Amen. Kadiri atakavyoongeza chuki juu yake ndivyo atakavyofanikiwa. Amen. Kadiri atakavyoongeza ubaya juu yake ndivyo atakavyofanikiwa. Amen. Yale ambayo mtu huyo atayapitia yataonekana ni kama mazonge yanamfuata. Haya yanampeleka kwenye umiliki wake. Amen. Yanampeleka kwenye utawala wake. Amen. Yanampeleka kwenye ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Asante Mungu kwa sababu itakuwa hivyo. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, kanisa tuseme amina. Amen. Kama ulipo, Bwana asifiwe. Mpe mkono mtu fulani, mwambie mwaka huu changamoto zako zinakupeleka katika utawala wako wa kifalme. Mwambie hivyo. Mwambie huyo kaka kwamba changamoto zako mwaka huo. Yaani mpendwa, nakwambia kweli, siwaambii uongo. Ndivyo Bwana alivyoniambia. Waambie watu wangu, na Mungu pia aliniambia na mimi. Changamoto zako zinakupeleka kwenye utawala wa kifalme. Amen. Umeelewa? Amen. Umenipata vizuri? Amen. Yaani yale ambayo mwaka huu utayapitia usije ukayahesabu kama mabaya. Yaani lolote utakalopitia mwaka huu ujue linakupeleka kwenye utawala. Amen. Na uwe makini kuangalia wanakuchukia kazini. Uwe makini kuangalia wanakuchukia kanisani. Uwe makini kuangalia wapi hawakupendi. Wanafanya kitu gani kibaya ili usifanikiwe. Wanawashawishi kina nani ili wawe kinyume na wewe. Yaani wewe tulia. Hata wakati mwingine itatokea mazingira ambayo utakuwa ni kama vitu vinapotea. Kipato kinashuka. Mafanikio yanashuka. Usibabaike. Yaani shetani asija kukutisha. Kadiri utakavyoonekana kama unaporomoka ndiyo njia inayokupeleka kwenye umiliki na utawala. Amen. Na ukumbuke ujumbe ambao tulikuwa nao mwaka huu: vuka, utawale na utamalaki. Mungu anasisitiza tena kabla hatujaingia mwezi wa pili ya kwamba changamoto zako zinakupeleka katika utawala wako wa kifalme. Sema amina. Nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9. Sura ya 9, mistari ni mingi, na kitu vumiliane nisome, na ikiwezekana nisome moja kwa moja, alafu hatimaye tulete neno lile lenyewe ambalo Bwana ameliandaa, alafu tumalize ibada. Nasoma kitabu cha Samueli wapendwa, Samueli wa kwanza, sura ya 9, mstari kuanzia wa kwanza. Ujumbe wetu kama ulivyousikia, changamoto zako mwaka 2021 zinakupeleka katika utawala wako wa kifalme. Umeelewa hiyo? Amen. Katika Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari kuanzia wa kwanza. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abeli, mwana wa Sisori, mwana wa Bakuthi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamin, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana huyo Akishi. Alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli. Kijana tena mzuri,
wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Bwana asifiwe. Pokea uzuri. Amen. Nasema pokea urembo. Amen. Pokea muonekano wa kuvutia kwa jina la Yesu. Amen. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Punda amefanya nini? Mtaji umefanya nini? Uchumi umefanya nini? Umeharibika. Punda wa baba yake ambaye alikuwa anawatumia kubeba mizigo. Alikuwa anawatumia kwa kilimo. Alikuwa anawatumia kama magari kwa nyakati zile. Kumbuka Yesu mwenyewe usafiri wake wakati ule wa nchi kavu ulikuwa ni punda. Unaelewa? Kwa hiyo mtu aliyekuwa na punda wakati ule ni kama alikuwa na magari. Sasa una magari matano yamepotea. Ambayo ni madaladala yamekufa. Una kagari kamoja kakuleta kanisani, injini imekufa. Jaribu kuwaza. Lakini nataka unielewe leo. Chochote ulichonacho kikionekana ni kama kinataka kupotea, kinakupeleka kwenye utawala wako. Amen. Nasema kinakupeleka kwenye utawala wako. Amen. Kwa sababu ya kupotelewa na punda, Biblia inasema mstari wa 3, Kishi akamwambia Sauli mwanae, haya basi toa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita katika nchi ya milima ya Efraim, akapita na katika nchi ya Shalisha, lakini hakuwaona. Kisha akapita katika nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamin, lakini hawakuwapata. Kiswahili lugha ya ajabu sana. Walipita kwenye nchi ya kwanza hawakuwaona. Wakapita katika nchi ya pili hawakuwako. Wakapita katika nchi ya tatu hawakuwapata. Bwana asifiwe. Amen. Muone Kiswahili? Nasema muone Kiswahili. Amen. Kwenye nchi ya kwanza hawakuwaona. Katika nchi ya pili hawakuwako. Katika nchi ya tatu hawakuwapata. Haleluya. Amen. Mbeji ya nako naweza kenda kwa watu watatu ambao wamewataka kuwaomba kitu wote wakawa hawana. Lakini sio mwisho wa safari yako. Umeomba kazi sehemu tatu hujapata. Sio mwisho wa safari yako. Wamekuja wachumba watatu wa babaishaji, sio mwisho wako. Nasema sio mwisho wako. Yaani mchungaji anakuja wachumba waeleweki eleweki ndio kwa sababu hao sio. Maana katika nchi ya kwanza waona. Katika nchi ya pili hawakuwapata. Katika nchi ya tatu hawakuwapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo haifanyi kwamba punda hawatapatikana. Yale unayopitia mpendwa, sio kwamba ndio sababu ya wewe ndio umekwisha. Mwambie jirani yako muelewe Mungu. Muelewe Mungu. Mwambie mwingine mpendwa muelewe Mungu. Hiyo njia unayopitia wewe unanisikia. Natamani kumtaja mama Amani, sio bali Roho Mtakatifu ananiambia hivi. Hiyo njia unayopitia inakupeleka kwenye umiliki. Amen. Inakupeleka mahali fulani. Amen. Haitakuacha pale. Amen. Nasema haitakuacha pale. Amen. Biblia inaendelea kusema mstari wa 5, hata alipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi alifuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi amekata tamaa. Amekata tamaa. Amevunjika moyo. Maana nchi ya kwanza hamna, nchi ya pili hawakuwa, nchi ya tatu hawakuwapata wala amekata tamaa, amesema basi nimejaribu biashara nyingi mchungaji, nimejaribu mchungaji, tazama miaka 20, tazama miaka 10. Sasa unaniambia nini mtumishi wa Mungu? Mimi nataka nikwambie ndio unaelekea kwenye utawala wako. Amen. Mwambie jirani yako hivyo ndivyo mtumishi wa Bwana anavyokuambia. Lichukue hilo neno. Amen. Sisemi kwa mashauri yangu, kwa nini sijahubiri ujumbe huu mwaka jana? Kwa nini Mungu akutupa ujumbe huu mwaka jana? Wala akutupa mwaka juzi. Lakini Bwana amenipa ujumbe huu katika mwezi huu na nikauandika kwenye WhatsApp. Sijui kama watu walielewa.
Lakini nataka nikwambie Mungu anasema na wewe mwanzoni mwa mwaka ya kwamba mazingira utakayokuwa unayapitia hayo yanakupeleka katika utawala wa kifalme. Biblia inasema Sauli akakata tamaa, akamwambia mtumishi wake, tumetafuta katika mataifa matatu, tumetafuta katika nchi tatu tofauti, tumetafuta kwenye mataifa mbalimbali, naomba mimi kufika Dubai, umeweza kufika Nairobi, umeweza kufika Dar es Salaam, umekwenda mikoa mingi, umekwenda mataifa mengi, hujapata chochote. Nataka nikwambie usikane tamaa, unakwenda kupata. Amen. Nasema unakwenda kupata kwa jina la Yesu. Amen. Akasema turudi. Tangu umekuja Zanzibar, uenda watu wamekuwa na wasiwasi kwamba huko Zanzibar kukusaidia chochote. Ni kama maskini umeongezeka. Ni kama uko katika mazingira ambayo watu wanachanganyikiwa na hata wanakuita rudi huko nyumbani unachokufanya. Nataka nikwambie usiwe na shaka. Amen. Nataka niseme usiwe na shaka. Amen. Baba ataanza kuwaza habari zetu badala kuwaza habari za punda. Kwa hiyo turudi mstari wa sita, naye akamwambia, tazama katika mji huu mna mtu wa Mungu, sema amina. Amen. Mwambie mtu kuna mtu wa Mungu. Mwambie mtu mwingine kanisani hapa kuna mtu wa Mungu. Kuna mtu wa Mungu, sema amina. Naye ni mtu mwenye kuheshimiwa. Yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunaiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Mwambie jirani yako, mwaka utakwenda kwa mchungaji ukiwa na kitu. Nasema utakuja ukiwa na kitu. Akasema tunaendaje hatuna kitu? Lakini shetani pia asikwambia unawezaje kwenda kwa mchungaji una chote. Mazingira ambayo Bwana atakuruhusu kuja wewe njoo. Akasema tunaendaje kwa mtu wa Mungu hatuna kitu? Unajua yule mtumishi wake akamwambiaje mstari wa 8? Na Mungu akupe watumishi wa namna hiyo. Amen. Nasema Mungu akupe mke wa namna hiyo. Amen. Mungu akupe mume wa namna hiyo. Amen. Mungu akupe mtu ambaye utaomba naye wa namna hiyo. Nisikilizeni watu ambao mna changamoto zinazofanana. Sikuwasomea tu asubuhi Samuel wa kwanza sura 22 sikuwasomea. Lakini Daudi alipokuwa na watu wenye changamoto inayofanana na yeye, watu ambao walikuwa na dhiki kama yeye, walienda kwenye pango linaloitwa la Adulamu. Huko ndiko alikwenda kuomba mpaka akapata ufalme. Amen. Wakina dada ambao mna changamoto zinazofanana, itaneni kwenye maombi. Na mwaka huu tutainua roho ya maombi hapa kanisani. Amen. Kina mama, jiandaeni kwa roho ya maombi. Ndio maana ningezungumza Ijumaa na Jumamosi. Jiandaeni mwaka huu. Tunakwenda kuinua vitu vikubwa vitakavyo kufanyika hapa mwaka huu. Biblia inasema katika mstari wa 8, yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama mkononi mwangu nina robo shekeli. Unajua robo shekeli? Shekeli moja ilikuwa ni kama shilingi 1 na senti 50. Kwa hiyo robo shekeli ilikuwa ni kama senti 25. Lakini ilikuwa ni ya maana miaka zaidi ya 3,000-4,000 iliyopita. Ilikuwa ni hela ya maana. Mtumishi wake akasema, nina kitu. Wakati mumeo anawaza atakutoa kama mke unachotoa. Wakati mkeo anawaza atakutoa kama mume unachotoa. Na Mungu atuinulie watu wa namna hiyo. Watu ambao sio mke ambaye anazidi kuzuia vitu visiende kanisani. Sio mume ambaye anazuia vitu kwamba mume wake anasema nasikia kutoa kitu, mke anasema hapana, hamna. Sauli anasema sina kitu. Alafu kitu cha ajabu ndio kipindi cha kuinuliwa kwa Sauli, wala sio yule mtumishi. Nataka nikwambie, Sauli alipokuwa mfalme lazima alimpa nafasi yule mtumishi. Amen. Kwa sababu safari yake kulikuwa na mchango wa yule mtumishi. Amen. Kuna mtu ambaye akichangia safari yako usimsahau. Amen. Nasema usimsahau. Amen. Shetani anachokifanya siku za leo, watu ambao wamechangia safari yako ya ushindi huwa anaweka uadui. Nimeona wanasiasa. Wanasiasa unakuta kuna mtu amemsaidia sana mpaka akapata ushindi. Wakiingia madarakani wanafaragana. Nimeona kitu cha ajabu shetani anafanya. Na ambacho kinaendelea katika jamii. Kuna mtu ambaye ni sababu ya baraka zako. Lakini unashangaa shetani analeta moyo wa wewe kufarakana naye. Fikiria huyu ni mtumishi. Ambaye ndio alikuwa sababu ya Sauli kupakwa mafuta ya kuwa mfalme, kwa sababu alitoa robo shekeli.
ambayo Sauli hakuwa nayo, robo shekeli ilitosha kwenda kukutana na Samuel. Amen. Na robo shekeli ilitosha kumfanya Sauli kupakwa mafuta. Bwana atakupaka mafuta mwaka huu kwa jina la Yesu. Amen. Biblia inasema, ikiendelea kusema, baada ya kumwambia na robo shekeli, nini kilitokea? Msali wa 9. Tunaendelea msali wa 8 sio wa 9. Tazama mkononi mwangu nina robo shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, usema hivi, haya, twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii, hapo zamani aliitwa muonaji, seers. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule aliyokuwamo mtu wa Mungu. Katika mstari wa 11, hata walipokuwa wakienda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji. Wakawaambia, je, muonaji yuko? Nao wakawajibu wakasema, yuko. Tazama, yuko huko mbele yako, fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. Bwana asifiwe. Nahitaji kufundisha mambo mengi, lakini acha tupatishe. Wanawake wanachota maji, wanawake hawakai bila maji nyumbani. Lakini anasema kunapokuwa na dhabihu maalum, ibada inaweza kaitishwa. Yaani kama kuna mmoja wetu ana dhabihu maalum, tunaweza kuitisha ibada. Maandiko yanasema leo anaingia mjini kwa sababu kuna watu wana dhabihu. Kuna watu wana matoleo maalum. Kuna watu wanataka mtoto wao abarikiwe kanisani. Kuna watu wana dhabihu. Samuel ikamtoa mahali ilipomtoa. Na anasema leo katika nyumba yuko mtumishi wa Mungu. Lazima tuwe na shauku ya mtumishi wa Mungu anapopatikana katika nyumba ya Mungu. Amina. Sio unakuwa mtu ambaye unakosa shauku mtumishi wa Mungu akiwepo pale. Ukiona shetani anakosesha hamu ya mtumishi wa Mungu anapokuwepo, ujue una roho nyingine. Ujisikie shauku, na namani nikatumia jana message, Bishop Gaudens is back. Na kutengenezea shauku ya kuwepo, kama mimi ninavyotamani kukuona, wewe unatamani kuniona. Amen. Na hivi ndivyo ambavyo kanisa tunapaswa kuwa. Wanawaambia waini haraka, kwa sababu mtumishi huyu tayari yupo katika nyumba, yupo katika mji. Biblia inaendelea kusema wakaamua kuingia mjini kwa haraka. Walipoingia mjini ilitokea. Tuje mstari wa 14, nao wakakwea kwenda mjini. Na walipokuwa wakiingia mjini, tazama Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla ya Sauli hajamwendea akisema, sikiliza, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mkono wa Filisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao kimenifikiria. Hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya muonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi muonaji, tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana leo mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote yaliyomo yaliyo ulio nayo moyoni mwako. Sema amina. Amen. Kilichopotea ni nini? Walionekana? Hawakuonekana mpaka alipofika kwa nabii. Amen. Mungu alisababisha punda wapotee
ili Sauli afike kwa Samueli. Amen. Nasema ili Sauli afike kwa Samueli. Amen. Nasema ili Sauli afike kwa Samueli. Amen. Waliichukulia familia ni kama changamoto ya kwamba tumepoteza sehemu ya uchumi wa familia. Tumepoteza sehemu ya biashara ya familia. Tumepoteza sehemu ya mtaji. Nataka nikwambie sehemu ya mtaji iliyopotea inakupeleka kwenye faida kubwa kwa jina la Yesu. Amen. Kama kuna mtu anakufukuza leo usimchukie. Ni kwa sababu kufukuzwa huko kuna kupeleka kwenye mafuta ya utawala. Amen. Kuna kupeleka kwenye mafuta ya umiliki. Amen. Sauli hakuwa anajua ya kwamba punda walipotea ili yeye akawe mfalme. Sauli wala baba yake hakuwa anajua ya kwamba punda wale ilikuwa ni sababu na yeye kwenda kuwa mfalme. Amen. Umepoteza duka. Umepoteza fedha. Umepoteza nini? Kitu gani umepoteza? Mjumbe umepoteza duka langu, usijali. Mjumbe umepoteza biashara, nimepoteza wafanyakazi, nisikilize. Changamoto hiyo inakupeleka kwenye mafuta ya kiutawala. Amen. Inakupeleka kwenye mafuta ya kifalme. Sauli alipokuwa anaambiwa na Samueli, leo utakwenda kula na mimi ya kutegemea. Wao wanakwenda kuuliza habari za punda. Bwana amewaandalia mafuta ya ufalme. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Kuna mtu anauliza juu ya mtaji wa 100,000, 500,000, 1,000,000. Mungu anapokutazama wewe sio 1,000,000. Mungu anakuona mkaka anayemiliki duka kubwa, biashara kubwa. Yaani wewe unapojitazama saa hizi una struggle, unasema yani mimi Mungu ukinipa 500,000 nikanua kwa Afrika fridge. Hayo yote ambayo unapitia ni changamoto ya kupeleka kwenye mafuta ya kifalme. Amen. Ni changamoto inakupeleka kwenye mafuta ya kiutawala. Amen. Na ndio maana usiogope. Usiogope. Ukiona mara sasa hivi biashara iendi, usianze kuchanganyikiwa, kanisani ya uji, ibadani ya uji. Unapokosa kuja kanisani, unakosa kutana na Samueli. Jaribu kuwaza ambao leo hatasikia ujumbe huu. Alafu nao ni miongoni mwa watu ambao Mungu anakusudia kuwapaka mafuta maalum. Mafuta maalum ya kibiashara. Mafuta maalum ya huduma. Mafuta maalum ya ufalme. Mafuta maalum ya utawala, lakini hawapo. Kwa hiyo wanakaa nyumbani katika unyonge. Na kama mtumishi asingemsisitiza Sauli twende, ambayo ndio njia ya Mungu aliyoiandaa, yule mtumishi aliibana ile robo shekeli, pamoja na kwamba walimaliza kila kitu, hakuruhusu inunuliwe kitu, kwa sababu alijua kwamba itahitajika. Kuna hela ambayo Mungu ataruhusu ununue kitu. Amen. Nasema kuna hela Mungu ataruhusu itumie. Amen. Kwa sababu anajua ipo siku mchungaji aje kutangaza kitu hapa, ambacho hiyo hela itahitajika, na ile hela sasa inakupeleka kwenye mafuta yako. Amen. Inakupeleka kwenye mamlaka. Akamwambia leo tutakula pamoja. Hatimaye wakapanda msaba 20. Walipopanda pale, na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wamefanya nini? Wamefanya nini? Lakini Sauli alikuwa hajaona bado. Mwangalie mtu fulani, mwambie umepoteza nini? Umepoteza nini? Natamka kwa neno la Bwana kimeonekana. Amen. Natamka kwa neno la Bwana kimeonekana. Amen. Natamka kwa neno la Bwana kinaonekana. Yeah. Hata kama umepoteza kiwanja, wamekichukua kwa hila, kinarudi. Amen. Nasema kinarudi. Amen. Umepoteza amana yako kwa sababu umechukua mkopo benki. Wamechukua vitu vyako vya ndani, wamechukua vitu vyako, mali zako zinarudi. Amen. Mungu alikuwa anakupitisha katika mchakato huo kwa ajili ya mafuta ya kiutawala. Amen. Mungu anakupitisha kwenye mchakato huo kwa ajili ya mafuta ya kifalme. Amen. Huyo mchungaji mimi kila mwaka
nateseka kwenye ada za shule mwaka huu mpendwa hautateseka. Amen. Nisikilize neno la Bwana, hautateseka mwaka huu kwenye ada za shule. Amen. Chungaji kila mwaka nataabika na kodi za nyumba, nisikilize mwaka huu hautataabika na kodi za nyumba. Amen. Anasema usijiudhi, mwambie yako usijikere. Unamwona huwa anakereka sana akiwa na madalizo. Ninyi ambao mmeoa ndio mnajua kizenu wanavyowakera mnapokuwa kodi za nyumba hamna. Hisa mwenye baba mwenye nyumba anapokuja. Mke anapaniki. Mwenye nyumba mnaheri. Mwenye nyumba anaambia mnaheri. Wenzenu huko ni tabu. Ukisikia hodi hata kama bahati mbaya mbwa akagonga mlango. Sibu inategesika. Lakini nataka nikwambie mwaka huu haitakuwa hivi. Amen. Utakuwa unalipa kodi ya nyumba mapema hata mwenye nyumba atarajii. Amen. Yaani mwenye nyumba mpaka atakwambia bora nipa mapema antia majaribu ama majaribu ni ya kwako nimekupa hela yako. Kwa sababu wale punda wameonekana. Amen. Ile fedha imepatikana. Amen. Maana nilikuwa naongea mtu anasema nikamwambia mwaka huu kodi yako utalipwa mapema sana. Utanitia majaribu na mimi nataka wewe unalipa karibu na ada za shule kama majaribu utayabeba mwenyewe. Sisi tukusaidii majaribu yako. Tena tutakuwekea kwenye akaunti yako ukiwa ujui. Na ukiona utaitafuna. Ukiitafuna ukitafuna mwisho wa mwaka tunakuletea slip. Mpenda tulishakuwekea Oktoba. Yaani mimi nilikuwa najua baraka ndio hizo baraka. Lakini kwa sababu hadi mara utajua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwaka huu Mungu atakushangaza. Njia yoyote utakayokuwa unapita inakupeleka kwenye muujiza. Amen. Barabara yoyote utakayokuwa unaiendea inakupeleka kwenye muujiza. Amen. Yaani natamani kuhubiri kwa Kiingereza. Lakini nataka kusema wewe utakuwa unaona hiyo njia kama ina miba. Utaona kama hiyo njia ngumu, yaani ubosi nakaa naye, anipendi, usikasirike juu ya hasira yake, wewe ndio unakwenda kwenye mafuta yako. Amen. Unakwenda kwenye utawala wako. Amen. Biblia inaniambia katika Isaya 43, anasema Mungu atengenezae njia ya Bwana. Hizi njia zilizofanywa na wanadamu waachie zimezoeleka. Yeye anakwenda kutokeza njia mahali ambapo utarajii. Hebu fikiria, wakati yule mwanamke anaitwa Ajiri, wakati analia, anasema nisimuone Ishmaeli mwanangu, asije akafa kwa kiu. Biblia inasema malaika akamtokea. Kibuyu cha maji kwa kimekwisha. Malaika akamtokea ghafla, akamwambia Ajiri unalilia nini? Anasema ni kwa sababu mwanangu atakufa kwa kiu ya maji. Biblia inasema angalia upande huo, Biblia inasema kukatokea kisima cha maji. Yule ndio Mungu tunayezungumza habari zake. Nasema ndio Mungu anazungumza habari zake. Wakati utakapokuwa unalia sana, unachui kushoto kuna nini, kulia kuna nini? Unainuka, Bwana anafanya kitu kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka huu kama umetafuta mitaji kwa watu umekosa, Mungu atakupa mtaji hata kukuokota hela barabara. Nasema utaokota hela barabara. Mwaka huu amina. Utaokota hata hela barabarani. Amen. Kwa sababu anafanya njia wapi? Njia Bwana. Utaokota hata barabarani. Usimwi kumwambia Mungu niokote leo. Sio na kielehele. Hata kwanza huo mchakato wa kupita kwenye jango uanze. Amen. Na kama umeanza uache ufike mpaka mwisho. Amina. Usiuishe. Mhubiri mmoja akasema alikuwa na shida. Nikamwambia Mungu sasa watu wote ninawaendea ambao nataka wanipe fedha hawezi kunipa tena kwa sababu washanichoka. Nataka unipe fedha za kuokota. Tena nikaziokota katikati ya watu. Na ninapoziokota asinione mtu kama naokota hela. Hatimaye akaingia mjini. Alipoingia mjini huwa anahubiri kule mjini. Akaenda sehemu kwenye kundi la watu kukaa na hela zimekaa pale chini. Sasa akasema kundi lote sasa kasahau alijiomba. Sasa alipokwenda kuokota zile hela watu wakaanza kuambizana. Unamwona mhubiri kashakuwa mwendazimu. Akaanza anaokota makaratasi. Watu walikuwa naona anaokota nini?
Hata mmoja mwenye ujasiri akamwita akamwambia wewe njoo. Akaambia wanao tulikwambia achana na kuhubiri. Ushakuwa kichama kana si magoti ya nini? Kashika mkononi buyungutu. Naye akapata hofu akasema, "Inaweza kuwa makaratasi kweli, lakini ngoja nikayajaribu." Akaenda hotelini. Akaona kabla sijaagiza chakula, ngoja kwanza nitoe hii hela. Alipotoa ile hela ikaingizwa kwenye mashine ikapita. Amen. Ndio akakumbuka nilimwambia Bwana nikiokota wasidani kwamba ni hela, sema amina. Akaokota burungutu la pesa ambazo zilikuwa mtaji, sema amina. Huhitaji kukanyaga hivi. Wewe unaenda kuchukua kwa amani. Kwa sababu zinawekwa kwa ajili yako. Amen. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Changamoto zako zinakupeleka katika umiliki wako. Amen. Changamoto zako zinakupeleka kwenye mafuta yako. Amen. Changamoto zako zinakupeleka kwenye utajiri wako. Amen. Kule kunyanyaso acha. Kule kuonewa, kubezwa, kudhalauliwa kuachilie. Kwa sababu kunakupeleka kwenye mafanikio yako kwa jina la Yesu. Amen. Samueli akaanza kumwambia mambo mengi. Alipomweleza mambo mengi akashangaa. Mpanga Sauli akaogopa. Sauli akajibu akasema, "Je, mimi si Benjamin, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote Israeli, na jamaa yangu nayo ni ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamin, kwa nini basi kuniambia hivyo?" Haleluya. Amen. Kwa kuna watu wanaitaga usina. Ambe Mungu amenionyesha na kuinua. Lakini wanapata matatizo baadhi ya watu kwamba ninapoambia hivyo hawajui sasa jinsi ya kukaa na Mungu. Lakini Mungu asemaje uongo? Sauli akaanza kuambiwa, akaona kikitu kiwezekana. Kabila yangu ndio ya mwisho, maana Benjamin ndio mtoto wa mwisho wa Yakobo. Lakini sio tu kabila yake ya mwisho, katika hiyo kabila zile koo zilizosaliwa, hiyo koo aliyotokea yeye ya yule baba anaitwa Kish ilikuwa ni koo ndogo mno. Yusi nilikuwa namwambia mtu mmoja. Ukizungumzia miungo sasa hivi, miungo. Ukizungumzia miungo, wakina baba tumebaki wanne. Lakini sasa tumeanza kuzaa. Ukizungumzia familia inaitwa miungo ya huyu mchungaji wenu. Kaka yangu, mimi, Sebastian na John. Sasa tumeshaongeza Ishegeni. Tumeshaongeza na nani? Promise. Abigaili pia yumo. Wewe pia naenda kutia huu. Amina. Wewe ndio urithi wangu. Umeelewa? Sasa haijalishi unatokea kabila umebaki peke yako. Oh, mchungaji mimi yatima, mwamini Mungu ni mhubiri. Amen. Oh, mchungaji mimi sina mtu wa nini? Sauli akuitwa na baba yake wala na mama yake. Akaambiwa wewe Bwana amekuchagua. Amen. Mwambie mtu fulani mtolee unabii, mwambie wewe Bwana amekuchagua. Wewe Bwana amekuchagua. Mungu amekuchagua kati ya wauza vitumbua. Mungu amekuchagua kati ya mahotelia. Mungu amekuchagua kati ya wahasibu. Mungu amekuchagua kati ya mainjinia. Mungu amekuchagua kati ya wanasheria. Mungu amekuchagua kati ya wafanyabiashara. Mungu amekuchagua kati ya madaktari. Mungu amekuchagua, nasema Mungu amekuchagua. Mungu amekuchagua kati ya walimu, sema amina. Mungu amekuchagua kati ya wahubiri, sema amina. Hebu jitazame mtu uliyochaguliwa. Huyo mtu anahitajika sana mwaka huu. Nasema mtu anahitajika sana mwaka huu. Huyu mtu aliyechaguliwa huyu. Hebu jiangalie mtu uliyochaguliwa. Jiangalie vizuri. Sema da. Sema da. Da. Nahitajika sana mwaka huu. Angwambie mtu fanya, hata wewe unanihitaji mwaka huu. Na juu atakuhitaji kwa mwaka gani, kwa sababu una mafuta kwa ajili yake, sema amina. Nasema una mafuta kwa ajili yake, sema amina. Mchungaji, hata na huyu ndo nasema. Amen. Kwa sababu kama Mungu aishivyo. Yes. Ambaye aliwafanya mabinti zetu tuliyedhani hata tuletea division 1 wakatuletea. Sina mtu wa kumdharau hapa kanisani. Nasema sina mtu wa kumdharau hapa kanisani. Na kuangalia wewe kama potential. Yes. Mtu wa kutegemewa. Nasema kuna mtu wa kumtegemea hapa kanisani. Na kutazama kama mama wa kutegemewa. Na kutazama kama binti wa kutegemewa. Na kutazama kama baba wa kutegemewa. Na kutazama kama kijana wa kutegemewa. Wakati Kishi anamtegemea Sauli akatafute punda,
Sauli anarudi akiwa na mafuta ya ufalme. Nilisoma zile habari. Biblia inasema hata Sauli alipokaa kati ya ndugu zake na baba yake hakumwambia kama nimepakwa mafuta. Usimwambie mtu kama leo umehubiriwa mafuta mapya. Nasema usimwambie mtu kama umetabiriwa mafuta mapya. Usimwambie kwa sababu leo unapokea. Ndugu zako wataanza kuona naibuka. Marafiki zako wataanza kuona naibuka. Kwa sababu kuna anointing inashuka leo naekewa. Kuna upako unashuka leo naekewa. Kuna nguvu inashuka na kuja juu yako. Upako kwa ajili ya biashara unakujia. Upako kwa ajili ya elimu unakujia. Upako kwa ajili ya huduma unakujia. Upako kwa ajili ya kusonga mbele unakujia. Upako unasema upako, upako, upako. Mwambie yako upako. Mwambie mwingine upako. Akutazame vizuri leo tarehe 24. Kwa sababu mafuta yanayokuja juu yako hayatakuacha kama ulivyo. Unajua Sauli alichoambiwa, utakutana na manabii. Ukutana na manabii utatabiri kama wao. Mwambie jirani yako mwaka ukija kanisani utakuwa kama sisi. Amen. Kama tutanena kwa lugha na wewe utanena kwa lugha. Kama tutaruka na wewe utaruka. Mwaka huu kama pale ofisini kuna watu wanaonekana wa maana, wewe utakwenda kuwa mmoja wao. Nasema utakwenda kuwa mmoja wao. Ukikutana na manager utakuwa manager. Ukikutana na mkurugenzi utakuwa mkurugenzi. Ukikutana na mfanya biashara utakuwa mfanya biashara. Akaambiwa hata kama hujawahi kutabiri na watu wanakujua mwana wa Kishi, leo utatabiri pamoja nao. Watu wakasema, je, naye Sauli amekuwa miongoni mwa manabii? Watu wakasema mwaka huu huyu naye amekuwa mfanya biashara, huyu naye amekuwa msomi. Watasema kwa jina la Yesu Kristo. Pigie mtu fulani makofi aliyosema amina vizuri. Kwa sababu nasikia nafasi yangu. Naiona nafasi yangu. Na wewe naiona nafasi yangu. Naiona nafasi kati ya wahubiri waliopo. Naona upenyo kati ya wahubiri waliopo. Nayaona mafuta ambayo nimeyapokea kutoka kwa Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nayaona mafuta yasiyokuwa ya kawaida. Pokea haya mafuta kwa jina la Yesu. Makapeta kati ya makapeta. Injinia kati ya mainjinia. Mwanasheria kati ya mwanasheria. Daktari kati ya madaktari. Wasomi kati ya wasomi. Mtu hodari kati ya watu walio hodari. Oh, haleluya asubuhi ya leo. Haleluya mchana wa leo. Mwanamke kati ya wanawake. Mwanamume kati ya wanaume. Vijana kati ya vijana. Anainuka kutoka mahali hapa kwa jina la Yesu. Nasema utainuka. Nasema utainuka. Na Mungu atakushangaza. Kwa kupisha story tuende sura ya 10. Lakini usikose kwenda kusoma sura hiyo vizuri. Mambo ya ajabu yanakushangaza. Au labda tusome sura ya 9 mstari pale wa mwishoni mwishoni. Mstari wa 27. Hata alipokuwa wakishuka mwisho wa njia, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi wako atangulie. Naye akatangulia. Basi bali wewe simama hapa sasa ili nikuambie neno la Mungu. Hilo ndio neno la Mungu. Amen. Mbona tufanye simama hapa hapa? Tulia kanisani hapa hapa. Tulia kwenye ushirika huu. Kuna kitu cha kukwambia mwaka huu. Nasema kuna kitu cha kukwambia mwaka huu. Sauli akashangaa, unasemaje? Mwambie mtumishi wako aende mbele. Ili kati ya wewe na Mungu. Mwambie mtu fulani aliyo jirani yako ni kati ya mimi na Mungu. Kuna vitu mwaka huu Mungu atakufanyia wewe mke hata mume ajue. Kuna vitu ambavyo Mungu atafanyia hata mke ajue. Kuna kuna vitu ambavyo Mungu atakufanyia hata mimi mhubiri sinajua. Kama alinishangaza, ananishangaza zaidi. Yaani hata bila kuniambia mchungaji, nimenunua gari na kuuliza hapo. Umepataje? Sasa mchungaji, ulihubiri nini? Kwamba kuna vitu vitatokea hata mwenye ujue. Tena ni vitu vya baraka. Sura ya 10 Samueli wa kwanza. Mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta. Akamimina kichwani pake. Akambusu. Akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe nani? Uwe mkuu juu ya watu wake Israeli. Utakuwa mkuu mwaka huu. Nasema utakuwa mkuu mwaka huu. Nawe utafanya nini? Utamiliki sababu ni punda aliyepotea. Mwambie jirani yako sababu ni punda.
mlainishie sauti kidogo umwambie sauti ya mahaba. Piga sauti ya mahaba. Mahaba mwambie sababu ni punda. Hallelujah. Mzengano anaweza kaiga sauti hiyo. Sababu ni punda. Yana kwenda kwenye 90 sababu ni punda. Na kwenda kwenye 90 sababu ni punda. Utakwenda kwa jina la Yesu. Amen. Nasema utakwenda kwa jina la Yesu. Amen. Nasema unakwenda. Bwana anasema imekuwa kuaje mpaka umefika hapa sababu ni mtumishi wa Mungu niliye naye. Unamaanisha mimi sababu ni mchungaji wangu Gaudens. Na wengine mnajua kulinga kuliko mimi. Maana mnatokea Iringa. Sema amina. Sema amina. Sababu ni punda. Bwana anakwenda kuinua kwa jina la Yesu. Bwana anakutia mafuta uwe mtumishi wake katika Israeli. Na ishara ya kwamba amekuinua ni hii, utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko sensa. Nao watakuambia punda hao uliokwenda kuwatafuta amefanya nini? Wameonekana. Haleluya. Na baba yako ameacha habari ya punda, anakuwaza wewe. Sema amina. Kisha utakwenda mstari wa tatu mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanakwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mwanambuzi watatu, na wengine anachukua mikate mitatu, na wengine wanachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwa. Kuna kitu unapewa. Nasema kuna kitu unapewa. Not from nowhere. Lakini katika hiyo njia unayopita ndio wanapitishwa na wao. Katika majaribu unayopita ndiko wanakoletwa. Wataleta zawadi yako kwa jina la Yesu. Wataleta mikate yako kwa jina la Yesu. Mikate inawakilisha riziki. Mikate inawakilisha kazi. Mikate inawakilisha mtaji. Mikate inawakilisha utajiri. Sema amina. Sema amina. Hautaishia hapo, lakini utaendelea na hatimaye utakutana na watu wanatabiri mstari wa sita, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mwambie jirani yako mtazame huyu mtu mara ya mwisho. Mwambie jirani yako mtazame huyu mtu mara ya mwisho leo. Akuangalie kwa mara ya mwisho. Kwa sababu kuanzia kesho nakwenda kuwa mtu mwingine. Nasema nakwenda kuwa mtu mwingine. Mtu mwingine mwenye akili nyingi. Mtu mwingine mwenye mipango mikali. Mtu mwingine muombaji wa ajabu. Mtu mwingine mwenye karama nyingi. Mtu mwingine mwenye kupewa tenda nyingi. Anasema utakwenda kuwa mtu mwingine. Umepokea? Nauliza umepokea? Nauliza umepokea? Changamoto zako zinakupeleka katika utawala na ufalme wako. Sema amina. Sema amina. Mtu mmoja anaitwa Gideon alikuwa anapitia changamoto ya chakula katika sura ya sita kitabu cha Waamuzi. Biblia inasema naye Gideon alikuwa amejificha akijaribu kusaga ngano ya shairi, kwa sababu alikuwa anawaogopa kina nani? Alikuwa anawaogopa Washamu. Katika changamoto hiyo ya njaa, malaika alikutana naye. Nasema malaika alikutana naye. Hiyo ni katika Waamuzi sura ya sita kuanzia mstari wa 11. Waamuzi sita kuanzia 11 mpaka mstari wa 16. Hatimaye akaambiwa, wewe ndio unainuka. Hii kusaga shairi, hii kusaga ngano ilikuwa inakupeleka katika kuwa mwamuzi wa Israeli. Mwambie mtu fulani, usinione leo nauza maandazi. Usinione leo nauza ice cream. Usinione leo nauza mikate. Usinione leo nauza mtorilo. Usinione leo nauza vitu dhaifu. Usinione leo mimi hotelia napata mishahara ya 200 na 300 na nidharau. Usinione mimi leo carpenter na nidharau. Usinione leo mimi mtu fulani, ndugu yangu, huyo mtu yupo kwenye njia ya kwenda kwenye umiliki wake.
Nasema hivyo katika njia kuna kwenye umiliki wake. Gideon alikuwa na saga ngano, anaipicha chini ya shinikizo. Kumbe ndio yupo kwenye njia ya umiliki wake. Sauli anatafuta punda. Kumbe ndio katika njia ya umiliki wake, wanayekuona wanapanda baiskeli wanakudharau wanapoteza muda. Wanayekuona unapanda madaladala, huyu naye anajiona mzuri, anajiona mrembo, eti hata hela ya bodaboda hana. Bodaboda kitu gani? Anakuja na renji yake, sio muda mrefu huyo. Yupo kwenye njia ya kuiendea renji. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, Land Cruiser nitakayonunua nitaweka ngao. Na siri ya kuweka ngao naijua mimi. Siri ya kuweka ngao naijua mimi. Lakini nainunua. Na iko njiani. Leo anakuona unapanda kwenye kitu kama kifuu, kama kinadharauliwa. Hawajui unakwenda kupanda kitu kikubwa. Unapanda kajumba fulani ambacho hakaeleweki, hata wapendwa huwezi kuwapeleka. Kwa sababu mlango umegeukia chooni. Na unakaa kwenye nyumba ambayo mlango wake haueleweki. Na unasema na wale tajiri wapendwa, yaani mtumishi wa Mungu naogopa kumwambia nataka kuoa, kwa sababu nikimwambia nataka kuoa anaweza akasema kutembelea itakuwa kuwai. Wewe tulete hapo ambapo ni dhaifu tuone, kwa sababu hapo ndio unapita kwenda kwenye sehemu ndani. Amen. Hapo ndio unapita. Tukaribishe kazini kwako kwenye mshahara mdogo, kwa sababu hapo unapita. Wewe unapita katika njia ambayo inakupeleka kwenye umiliki wako. Amen. Hapo hujafika mahali Mungu anataka ufike. Hapo hujakaa mahali Mungu anataka ukae. Amen. Hapa ndugu zangu tulipo, hivi tunavyoabudu, haya mafini yanatusumbua. Mwaka huu ndio mwisho wa kuyaona. Tunapita tu. Kwa sababu tunajua maesi yanakuja. Amen. Na television yanakuja. Amen. Tutakaa hapa ndani atoki mtu jasho tone. Amina. Labda aombe ile maombi ya kutoka katika dhiki. Ambaye atamfanya jasho lake iwe kama matone ya damu. Jasho inotoka hapa sio jasho ya maombi, jasho ya joto tu. Hallelujah. Mwambie mtu fanye jasho yako ya joto hamna kitu. Bwana hujaomba hata kuomba leo. Una mzibuzi tu. Tunakwenda katika umiliki wetu. Amen. Naomba usimame. Naomba usimame. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana. Isaya 43 mstari wa 16 na 19. Unajua Bwana. Najua Bwana. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia. Mpendo unapita. Anatengeneza. Kupotea kwa wale punda ni sababu tu. Unajua Bwana. Najua Bwana. Anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana. Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana. Najua Bwana anatengeneza. Kuna njia inafanya. Anatengeneza njia kwa ajili. Unajua Bwana. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yesu. Najua Yesu anatengeneza njia. Mama kwa imani. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Unajua Bwana. Najua Bwana anatengeneza.
kitu inakupeleka kwenye utawala. Hiyo njia unayopita inakupeleka kwenye utawala. Udhaifu unapita unakupeleka katika uhodari. Magonjwa unayopitia inakupeleka katika ukombozi. Kupoza ambako unapitia kunakupeleka kwenye uponyaji. Nataka uinue dua sala na maombi mchana wa leo. Na umwambie Bwana najua njia inayopitia. Ya kwamba nakwenda kuinuliwa. Ya kwamba nakwenda kubarikiwa. Kama kuna mtu ananisikia mchana wa leo, ainue dua mbele za Bwana. Ainue maombi mbele za Bwana. Na umwambie Bwana akimaanisha. Ya kwamba najua njia inayopitia leo. Inanipeleka katika umiliki wangu. Inanipeleka katika uponyaji wangu. Inanipeleka katika afya yangu. Inanipeleka katika furaha yangu. Inanipeleka katika ndoa yangu. Inanipeleka Jehova. Inanipeleka Jehova katika umiliki wangu. Katika umiliki wangu. Maanisha mbele za Bwana mchana wa leo. Maanisha mbele za Bwana siku ya leo. Unapoomba, unapomtafuta Bwana kama tulivyojifunza juma lililopita katika siku ya Jumapili. Hebu mwambie Bwana mshana wa leo, ya kwamba najua njia hii. Ya kwamba najua njia hii. Inanipeleka katika baraka yangu. Inanipeleka katika uponyaji wangu. Inanipeleka katika ushindi wangu. Usiogope mwana wa Mungu. Usiogope kutisha kwao. Usiogope maneno yao. Anasema Samweli, wala usijiudhi nafsi yako. Wala usijiudhi nafsi yako. Ya kwamba hali ikoje. Ya kwamba Bwana sielewi. Mbona punda umepotea? Mbona mtaji umepotea? Mbona kazi imepotea? Mbona fedha zimepotea? Mungu alikupitisha katika hiyo njia. Yesu amekupitisha katika hiyo njia. Hata sasa unamjua. Pamoja na kupotea kwa punda, pamoja na kupotea kwa mtaji, taji wako unarudi. Fedha yako inarudi. Kazi yako inarudi. Mafanikio yako inarudi. Kuna kitu unakwenda kupata. Kuna kitu unakwenda kupata. Kuna kitu unakwenda kupata. Nataka uombe mbele za Bwana. Umwambie Bwana najua. Umwambie Bwana najua. Hii njia inapitia. Huu mchakato unapitia. Haya mapito unapitia. Nakwenda kwenye baraka yangu. Omba kama waombaji hodari. Omba kama waombaji hodari. Omba kama waombaji hodari. Ya kwamba mchakato unapitia. Nakwenda kwenye ndoa yangu. Mchakato unapitia. Nakwenda kwenye uponyaji wangu. Mchakato unapitia. Nakwenda kwenye umiliki wangu. Mchakato unapitia. Nakwenda kwenye elimu yangu. Mchakato unapitia. Mchakato unapitia. Nakwenda kwenye baraka yangu. Sema na Bwana mchana wa leo. Kama sanara rusha kuri asata. Huo mchakato unapitia. Huo mchakato unapitia. Huo mchakato unapitia sio bure. Hata kama ni muda mrefu. Hata kama ni muda mrefu. Hata kama ni muda mrefu. Sio bure. Mungu anataka kuweka shuhuda. Utakutana na watu watatu. Nao watakupa mikate. Utakutana na watu wanatabiri. Nao utatabiri kama wao. Na utakuwa mtu mwingine. Na utakuwa mtu mwingine. Na utakuwa mtu mwingine. Unaingia kati ya kundi la wafanyabiashara wa sana. Unaingia katika kundi la wafanyabiashara wa viwango vya juu. Unaingia katika kundi la wamiliki wa nyumba zao. Unaingia katika kundi la watu ambao wameokolewa. Wametakaswa, wameoshwa, wamesafishwa. Unaingia katika kundi la neema. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele sema amina. Piga kelele sema naingia katika kundi jipya. Naingia katika kundi jipya. Naingia katika kundi jipya. Umeingia. Nasema unaingia. Nasema unaingia. Nasema unaingia. Namuona kila mtu akiingia katika kundi fulani. Kuna watu wanaingia katika kundi la wasomi. Kuna watu wanaingia katika kundi la wafanyabiashara. Kuna watu wanaingia katika kundi la wahubiri. Kuna watu wanaingia katika kundi la wasomi wakubwa. Kuna watu wanaingia katika kundi la waombezi. Kuna watu wanarudi katika ndoa zao. Kuna watu wanaingia katika kundi la wanandoa kwa sababu walikuwa bachela. Unarudi. Unaingia. Weka mkono wako juu wa kuingia katika kundi jipya. Mungu asante kwa sababu kila ninemuona
aliyoko karibu hapa na aliyoko mbali. Kuna kundi anaingia. Kuna kundi anaingia. Anaingia katika kundi la wenye vyeo. Anaingia katika kundi la watawala. Anaingia katika kundi la wasomi. Anaingia katika kundi la wafanyabiashara. Anaingia katika kundi la watu waliobarikiwa sana. Anaingia katika kundi la watu walioponywa. Anaingia katika kundi la watu waliokombolewa. Anaingia katika kundi la watu ambao wanamiliki viwanja vyao. Wanamiliki nyumba zao. Wanamiliki magari yao. Wanazo familia nzuri. Wanazo familia nzuri. Yule kijana amekuwa bache na muda mrefu anaingia katika kundi la wanandoa. Yule binti amekuwa single muda mrefu anaingia katika kundi la wanandoa. Anaingia kwa jina la Yesu. Anaingia kwa jina la Yesu. Anaingia kwa jina la Yesu. Anatoka katika kundi la wanyonge anaingia katika kundi la watu kudanga. Anaingia katika kundi la watu wa daraja ya chini, anaingia katika kundi la watu wa daraja ya kati. Anaingia katika kundi la daraja ya juu. Anaingia katika kundi la daraja jema. Ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ulikuwa katika kundi la wenye dhambi, unaingia katika kundi la watakatifu. Ulikuwa katika kundi la watu waovu, unaingia katika kundi la wenye haki. Ulikuwa katika kundi la watu wabaya, unaingia katika kundi la watu wema. Ulikuwa katika kundi la watu wenye uchungu, unaingia katika watu kundi la wenye raha. Ulikuwa katika kundi la watu wasengenyaji, unaingia katika kundi la watu walioridhika. Unaingia kwa jina la Yesu. Unaingia kwa jina la Yesu. Ulikuwa katika kundi la wenye taabu, unatolewa huko unaingia katika kundi la watu wenye raha. Ulikuwa katika kundi la watu ambao wanatafuta sana, wanapata kidogo. Utatafuta kwa kawaida utapata kingi. Maana kuna watu watatu wanakupa mkate. Kuna watu watatu wanakupa njia. Kuna watu watatu wanakupa dili. Kuna watu watatu wanakuonyesha kazi. Kuna watu watatu wanakupa baraka kwa jina la Yesu. Umepokea. Nasema umepokea. Nasema umepokea. Hautakaa tena chini kwa magonjwa. Kwa sababu unainuka na kufanya kazi zako. Hautakaa tena chini kwa udhaifu. Inuka na utembee kwa jina la Yesu. Hautakaa tena kwenye uziwi. Usikie kwa jina la Yesu. Hautakaa tena kwenye maumivu ya kichwa. Upone kwa jina la Yesu. Hautakaa tena katika upofu. Uone kwa jina la Yesu. Hautakaa tena katika ubugu. Useme kwa jina la Yesu. Hautakaa tena katika utasa. Mungu akubatie watoto kwa jina la Yesu. Hautakaa tena katika unyonge. Uwe hodari kwa jina la Yesu. Uwe hodari kwa jina la Yesu. Uwe hodari kwa jina la Yesu. Hautabaki katika ile baiskeli. Hautabaki katika ile bodaboda. Unakwenda kwenye usafiri wa gari yako. Unakwenda kwenye usafiri wa gari yako. Hautabaki kwenye kile chumba kimoja. Unakwenda kwa zaidi ya chumba kimoja. Imekuwa kwako kwa jina la Yesu. Piga kelele sema amina. Piga kelele sema amina. Imekuwa kwako. Nasema imekuwa kwako. Wala ambao wanafuatilia kupitia mvua za baraka, kama umeomba pamoja nasi na maombi yao umeyafuatilia, imekuwa. Nasema imekuwa. Nasema imekuwa. Nisije kumwambia mtu fulani mbele, unajua kwamba imekuwa. Mbele unajua kwamba imekuwa. Imekuwa.